yeyote yule shabiki mzuri wa muziki wa Bongo Flava na muziki wa East Africa na muziki wa Afrika, tarehe 27 kiamkia tarehe 28 najua yote yalikuwa BET Award Los Angeles ambazo zilifanyika Marekani. So Diamond Platinum na kikosi chake basi walikuwa wamepiga kambi kule katika kusherekea ushindi wa Diamond Platinum, ingawapo hawakuweza kumwangusha Burna Boy. Tunafahamu kwamba ilikuwa ni competition kubwa sana na ilikuwa imezua mjadala barani Afrika, kati ya Diamond Platinum na Burna Boy walikuwa wanashindanishwa haswa katika mataifa mawili ambayo ni Kenya na Tanzania. So Diamond Platinum alituresent kule na aliingia na nguo zake za Kimasai, lakini kila mtu Afrika, na nizungumzie sana East Africa, Kenya na Tanzania, alikuwa na mtu wake wa kumpigia kura. So wengi walikuwa wanaongelea kwamba Diamond apite na wengi walikuwa wanataka Burna Boy apite. So kura zilipigwa na mshindi basi akapatikana, ambaye ni Burna Boy, alibeba ushindi ule na kumwangusha Diamond Platinum. Na tufahamu kwamba Burna Boy na Harmonize, Burna Boy na Konde Gang ni kama mtu na rafiki, ama ni kama mtu na familia. So na Harmonize na Burna Boy ni watu ambao wana chemistry kubwa, wana muziki mizuri, na DJ 7 vile vile ni nafahamu ni official DJ wa Harmonize, so ana chemistry kubwa pia na Burna Boy. Katika behind the scenes wamekutana sana, na kuna mapicha ambayo walikuwa wamepiga piga. So baada ya ushindi wa Burna Boy leo hii asubuhi ameweka posti na kuandika mwanangu sana. Sasa baada ya ushindi wa Burna Boy DJ 7 Worldwide ameposti picha yeye akiwa na Burna Boy na kuandika mwanangu. Hii ni kusherekea ushindi wa Burna Boy. Hatujapata reaction ya Harmonize baada ya rafiki yake Burna Boy kuchukua ubingwa ule. Hatujui alikuwa upande gani. Naweza sema hivyo kumbe alikuwa upande wa Diamond Platinum ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani. Lakini kwa sasa hali ilivyo ni Burna Boy amechukua ushindi ule na amemwangusha Diamond Platinum. So sijui ulikuwa umemvotia nani, lakini unaweza drop your comment hapo chini. Nikipata wakati basi nitakuwa nazisoma, lakini habari iliyopo ni kwamba Diamond Platinum baada ya kurepresent vizuri ameangushwa na Burna Boy katika BET Award. Subscribe kwa habari nyingi zaidi.